Naam, mwingine anauliza, anasema, nauliza idadi ya kibaba cha mwezi wa Ramadhani asiyeweza kufunga na hajui kama ataweza kulipa. Je, kama ni pesa anatakiwa atoe kiasi gani, na inatakiwa kila siku lazima ampe mtu mmoja? Kumfuturisha. Je, kama kuna vituo vya kulea watoto au watu kama shule au madrasa, naweza kuitoa pesa yote ya hesabu ya vibaba kwa mwezi mzima nipeleke kwenye kituo kimoja kwa wakati mmoja? Kama kuna kituo hakina uwezo, labda cha watoto yatima, pengine hesabu ya vibaba, nichukue hiyo pesa ninunue vyakula nipeleke, naweza? Tafadhali naomba nifahamishwe. Kuna mtu aliniambia inatakiwa kumpa mtu mmoja kila siku. Kwanza hii fikra kwamba kuwapa mayatima, kupeleka katika madrasa au sehemu kama hizo, hiyo fikra kwanza tuweke upande, kwa sababu yatima anaweza kuwa yatima akawa anastahiki, na anaweza kuwa yatima lakini hastahiki. Anayestahiki kupewa fidia hii ni mtu ambaye kwamba ni maskini. Maskini ambaye kwamba anafaa kupewa zaka ndiye anayepewa fidia hii. Tumefahamiana? Yatima akiwa si maskini hapewi fidia hii wala hapewi zaka. Halikadhalika hichi kituo cha kuendeshea watoto, je, hao watoto wanastahiki, hawastahiki, wanastahiki wote, hawastahiki wote, yote hao lazima atazamwe. Kwa hivyo anayepewa ni mtu ambaye kwamba ni maskini. Kwa hivyo kituo hicho kama kina watu maskini, na utaweza kupeleka kwa idadi hile hile, hapo ndo mushkila. Kwa sababu kituo kinaweza kikawa kina wanafunzi 70, wewe ukapeleka chakula cha siku 30, kisiwatoshe. Kwa ile lengo lako halitaki, kwa sababu unatakiwa maskini ale mpaka ashibe. Tumefahamiana? Kwa hivyo kinachotakiwa ni hivi, ni kuwapa kwanza. Tuanze hapa, unatakiwa utoe fidia hii baada ya kuwa yule mgonjwa ile siku kesha kula, yani hakuweza kufunga tayari, ndio unatoa kibaba kama unavyosema mnaita kibaba nyie. Nifahamiane, si kwamba utoe kabisa kabla ya mwezi, mwanzoni mwa mwezi utoe fidia yote ya mwezi mzima. Sivyo hivyo. Lakini unatoa baada ya kuwa ameshakula. Kwa hivyo unaweza ukatoa kila siku, kwa mfano leo mpaka fajioni hakuweza kufunga yule mgonjwa, basi utamwita maskini aje ale nyumbani kwako kama futari mpaka ashibe. Wengine futari na daku. Lakini kwa hakika mlo mmoja unatosha, kwa kawaida baadhi ya maulama na ndio wanategemea hapa, mlo mmoja unatosha kwa ale mpaka ashibe, au umpe chakula. Sasa hapo ndio suni kwao ni kibaba. Kibaba maana yake ni robo pishi. Sisi kwa sisi si kibaba, ni vibaba viwili, nusu pishi. Kwa hivyo utazaa mwenyewe madhehebu gani unafuata. Ikiwa unafuata suni, basi ni hivyo, ni kibaba. Ikiwa unafuata madhehebu baadhi, ni vibaba viwili. Tumefahamiana? Vibaba viwili. Na vibaba viwili ni sawa sawa na kilo moja ya mchele na gramu, kwa kiwango cha juu gramu 80. Yaani hizi gramu, kuna riwaya tofauti gramu ziwe ngapi kwa hakika, ili iwe sawa sana nusu pishi. Lakini gramu 80 ndio kauli ya juu ambayo kwamba nimeikuta katika fatawa za Sheikh Al-Khalili. Na kuna riwaya nyingine, si kwamba hamna. Kwa hivyo ukifanya mwenye kilo moja na gramu 80, au ukiazidisha ukafanya kilo moja unusu ukampa akachukua mchele ule, basi hakuna mshikila maskini, nampa hivyo. Au ajale kwako mwenye mpaka ashibe. Ni sawa sawa tu. Lakini baada ya kuwa amesha mgonjwa ameshakula ile siku, hakuweza kufunga. Halikadhalika unaweza kukushanya mwenyewe ukawa hujalipa mpaka mwisho wa mwezi, mgonjwa kishamaliza kabisa mwezi umemaliza, ndio tena ukampa maskini. Ukamnulia ule mchele ukampa maskini hata akiwa mmoja. Nimefahamu, utampa kwa idadi ya siku zile ambazo kwamba watu wamefunga, kama ni siku 29 au 30,
utampa chakula cha idadi hiyo. Kila siku utamfanyia nusu pishi mara ni kilo moja na gramu 80 mara 29 au mara 30 kwa mujibu wa mwezi ulioandama. Na hii si lazima kwamba kuwe na idadi, hii si kafara. Si lazima kuwe na idadi ya watu kwamba watu pia wawe 30 au wawe 29. Hapana. Hata maskini mmoja yule yule anaweza kuja kwako, anaweza kula kila siku au kumkushanyia chakula cha kila siku kaja ukampa. Kwa sababu hii ni fidia tu, sio kafara. Kafara lazima idadi, ama fidia si lazima idadi. Mefahamiane. Kwa hivyo kupeleka katika kituo cha wanini kama hivyo wanavyosema cha mayatima au nani, iko hao mayatima ni maskini, wanafaa kupewa zaka mayatima hao, basi unaweza kupeleka kumbe huwezi kupeleka, lakini hakikisha kwamba chakula utakachopeleka kimewatosha. Kama utawapikia wapelekee chakula cha kuwatosha. Kama utawapa hivyo tunavyosema unaita kibaba, sisi kwa sisi ni vibaba viwili, basi uhakikishe kwamba vimekwenda sawa sawa na idadi yao. Nifahamiane, kwa sababu mushkila kule unaweza kawa kwa 40 wewe umepeleka chakula cha 30. Hilo lazima ulizingatie, uhakikishe chakula unachopeleka kama kimetosha kwa ajili yao, kama umeamua kupeleka hapo mwenyewe. Vinginevyo utafuta maskini huku huku nje, utampa utampa hivyo hivyo huo mchele au utamuita kwa kawaida yale. Wallahu tabaraka wa taala aalamu wa hikamu.